Hello guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na nimeleko kwanza kusikia sauti hii, mambo naitwa Haika na naposti videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nimemtembelea tena Dalusi. Kama wewe ni mwenyeji kwenye hii channel unamtambua Dalusi. Mara ya mwisho tulikuwa nyumbani kwake nadhani anatuonyesha namna anavyotengeneza mafuta ya karanga, lakini leo amefungua biashara yake mpya na duka lake la sasa hivi ni kubwa, na nimemtembelea kwa mara nyingine niwaonyesheni vitu ambavyo ameongeza katika kufanya. Sasa hivi anafanya zaidi ya karanga na mafuta, anatengeneza bidhaa zingine tofauti tofauti. Okay, kwa hiyo karibuni. Hapa ndo duka lake hili jipya ambalo ni kubwa, anaweza akafanya ni vitu vingi zaidi na zaidi. Kama mnaviona hapo, namba za simu ziko kwenye hivyo vibao, lakini pia nitaweka mwisho wa video hii pamoja na kwenye description box nitaweka namba zake za simu. Beti vyake hivyo hapo jamani. Okay? Kwanza anatengeneza pilipili. Anatengeneza pilipili mwenyewe kama mnaviona hapo, anatengeneza pilipili ya carrot pamoja na pilipili ya maembe, na anaipaki vizuri kwenye vikopo. Pia ananua asali kutoka kwa wale, kuna kijiji fulani ambacho kina asali sana huko Tabora, ananunua huko and then anakuja anaichuja kama mnavyoona hapo, anatoa vinyuki nyuki pamoja na mitimiti, then anaipaki kwenye hayo makopo. Kuna lita 5 kitaka lita 1, kuna vidogo zaidi vya 2000 3000 unapata. Anapaki vizuri then anaika dukani kwake. Pia anatengeneza karanga za kusaga ama peanut butter ama ntwili kwa watu wa kanda yetu huku. Okay, kwa hiyo anatengeneza, na pia kama mtu una karanga zako wanakuja mama wanachambua wanakaanga and then anazisaga kwa sababu ana mashine. Kwa hiyo unaweza kwenda kusaga karanga zako kwake ama unaweza ukanunua ambayo tayari anauza kwa bei ya jumla sasa hivi. Kwa wale watu wa mikoa unaweza ukatumia mzigo wako, na pia anasagisha, ni unampa tu hela anakusagia na mashine yake. Hivyo utapaki mwenyewe, kama unataka upaki mwenyewe weke lebo zako mwenyewe, hamna shida. Okay, na kisha kama hivyo kukaanga nyumbani kila kitu, mara nyingi anakuja kusagia hapa dukani kwa sababu watu wengi wanakuja dukani kusaga, yani wajasiriamali wengine. Okay, kwa hiyo kama nilivyowaambieni duka lake ndo hili hapa. Na amenikaribisha, namba zake za simu ziko hapo juu jamani, unaweza ukampigia ukawasiliana naye. Okay? Kwa leo atatuonyesha pia anavyosaga karanga ama peanut butter ama ntwili. Okay? Atatuonyesheni hapo. By the way, kama unataka mafunzo, ameamua kwamba anafundisha na watu wengine. Kama unataka mafunzo ya karanga, hii peanut butter pamoja na mafunzo ya mafuta ya karanga, okay, unaweza ukabonyeza link iko hapo chini kwenye description box. Hapo chini hapo utaiona link ambayo ukibonyeza utaenda direct kwenye namba yake, then utalipia, nadhani kwa sasa hivi anachaji 5000 utalipia 5000, then atawafundisheni haya mafunzo via WhatsApp. Okay, pia unaweza tu ukampigia simu, kama mimi nitakuwa link utashindwa kuiona, unaweza ukampigia simu kwenye namba yake and then akakupa akakutumia hiyo link ukalipia, then ukatumiwa link ukaingia kwenye group. Okay, kwa hiyo kutengeneza siagi ya karanga ama peanut butter ni rahisi sana. Ni kwanza ni kwenye ukaangaji, akisha unakaanga karanga vizuri, kisha kaanga vizuri then itasagika vizuri, itakuwa laini na itatoa mafuta vizuri. Okay, kwa hiyo kama hapo mnaviona na mashine kubwa, sio ile ya kipindi kile ilikuwa ni ndogo, hii sasa hivi amejitahidi na mashine kubwa, kwa hiyo anaweza kasaga karanga nyingi kwa siku moja. Okay, kama mnaviona hapo. Na kama tunavyoelekea katika huu mwezi wa Ramadhani, watu wengi sasa sijui huko mlipo, lakini wa wakanda hii wanapenda sana kusaga hizi karanga kwa sababu zinasaidia kwenye upikaji wa iftari, na pia kwa sababu hiki ni kiungo kama nazi vile. Okay, unaweza kama uwezi nazi, karanga utaweza tu kwenye mboga, inaleta ladha nzuri sana. Mboga kwenye uji unatumia karanga, hata kwenye mkate, najua wengine mnajua kwenye mkate, lakini inapikia pia. Baada ya hapo anatengeneza tena, anasaga mbegu za maboga. Okay, unaweza ukaja na mbegu zako mwenyewe, hizi hapa ni mbichi amesema, lakini vivyoote vile unavyoipendelea ukaja na mashine, na hizi mashine ndogo anaziuza pia. Unaweza ukanunua tu mashine yako ukao unaitumia tu nyumbani kwenye kusagia viungo vikavu. Okay, na ama unaweza ukaleta dukani kwake akakusagia, ama unaweza ukaoda hizo mbegu za maboga
unga ukaletewa kwa jumla, kwa bei ya jumla, then wewe ukauza kama mjasiriamali pia. Hizi mbegu, unga wa mbegu za maboga zinatumika kwa mama wanaonyonyesha sana sana, watoto wadogo, pia unaweza ukanywa, pia mtu mzima anaweza akanya kama lishe. Okay, unaweza ukachanganya kwenye unga wa lishe na ukanywa. Kama unajua faida nyingine ya unga wa mbegu za maboga, unaweza ukacomment hapo chini kwenye description box, kwenye comment section. Wote tukajifunza, wote tukaelezeana, wote tukajua kitu kipya. Okay? Yeah. Kitu chengine anachosaga, unaweza ukasaga kwenye hizi mashine, ni nswalu. Nswalu ni mchanganyiko wa majani linde pamoja na bamia, ni bamia mlenda wima pamoja na karanga mbichi kidogo wanaeka, and then wanasaga hivi vitu vyote kwa pamoja. Kama umeshawahi kujaribu kula nswalu, comment hapo chini, ningependa sana kujua na utuelezee vizuri. Nijaribu kupika mara moja, sikupendelea sana, ndio maana sijawahi kuonyesha, lakini niko tayari kujifunza zaidi na zaidi. Okay? Yeah. Kitu chengine ni unga wa mchele. Huo unga wa mchele wangu sijautupia hapo iliki, lakini unaweza ukatupia viliki vitatu and then ukaja hapa ukasagio, ama ukanunua mashine ukao unasaga mwenyewe unga wa mchele. Unga wa mchele unaweza ukatengenezea uji, unaweza ukatengenezea vibibu, unaweza ukatengenezea vitumbua, unaweza ukatengenezea mkate wa sinia. Kama kuna chochote nimesahau, please comment hapo chini vitu ambavyo unaweza ukatengeneza kwa kutumia unga wa mchele. Okay? Yeah. Kwa hiyo hivyo ndio vitu, na kuna kahawa pia, kwa wale wanauza kahawa wanakuja wanasaga kahawa zao hapa hivyo. Kwa hiyo ni kuna vitu vingi vya kusaga, unaweza ukaja ukasaga, unaweza ukaja ukanunua, unaweza ukanunua kwa jumla hivyo ukaweka lebo zako ukauza, ni vyote vile unavyopendelea. Kwa hiyo tutaona duka lake kwa mara nyingine. Please kama unataka uingie kwenye group lake la WhatsApp, link iko hapo chini kwenye description box, namba za simu hizi hapa, unaweza kuwasiliana naye akakufundisha vizuri zaidi kuhusu hii biashara ya usindikaji wa chakula. Na hivyo manake wote tulimuona kuanzia alipoanza, nilikuwepo, nilikuwa naonyesheni, hope mmeona viti vyake viko hapo, amejifunza kweli, amesoma na anafanya kazi na anaweza akakusaidieni. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. By the way, kama umependa hii series yangu ya biashara ndogo ndogo, wafanya biashara, please comment hapo chini, ningependa kujua. Ili hata na by the way tuseme asante kwa dalusi, kwa sababu sio watu wengi wanapenda kuelekeza, sio watu wengi wanakubali kwamba series zao za biashara zionekane. Nimejaribu kuomba watu wengine, wengine hawako tayari, wengine wanataka wakuonyeshe lakini hawataki wewe useme. Kwa hiyo tuseme asante kwa dalusi, jamani amekubali, ametukaribisha dukani kwake. Kwa hiyo mimi kwanza naomba niseme asante kwa ajili ya nyie wote mnao nisikiliza, asante ni sana. Namba zake za simu hizi hapa, unaweza ukampigia, ukaongea, ukaoda bidhaa yako, ukamuuliza maswali, ukajifunza. Asante ni sana kwa kuangalia video hii kama umefika mpaka hapa. Kama kawaida, mimi na wewe tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye. When transits, going off to different places, different planets. Watch your aura pass me by, losing balance. What if we run out of time and second chances? Empty hands.